Habari zenu wapendwa wangu, karibuni katika chaneli yangu, na leo katika video yetu tutajifunza kutengeneza ice cream ya tunda la passion. Naomba sana usisahau kusubscribe na kugusa kengele ya notification ili uweze kupata video mpya ninapoposti. Na kwa kuanza tutaweka tunda la passion katika sufuria kiasi kikombe kimoja pamoja na sukari kikombe kimoja, na tutachanganya pamoja vichanganyike mpaka itakapokuwa nzito. Leo katika siri au faida ambayo mtapata katika video hii ni kuhusu tunda la passion. Tunda la passion lina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Kwanza kabisa ni chanzo cha vitamin C. Pili, inaboresha mishipa ya damu pamoja na moyo, inapunguza msongo wa mawazo, inasaidia kupunguza uzito, yani ina faida lukuki sana katika mwili wa binadamu. Na kwa wale ambao hawajazoea kung'ata kokwa au hawapendi kung'ata kokwa, unaweza kuchuja hiyo juisi ya passion ukatenganisha kokwa pamoja na juisi. Usiweke maji mengi wakati unachuja ili isipoteze ladha. Na mimi nitapendelea mufanye kama mimi, kwa sababu kokwa za passion zina faida vile vile kama vile mwanzo nilivyosema, ni kitu kimoja. Mchanganyiko wetu umeshafikia stage nzuri kama mnavyoona, imeshakuwa nzito, na tutatoa na kuendelea na process nyingine. Tutaweka whipping cream katika bakuli kiasi kikombe kimoja kikubwa, na tutachanganya kwa mashine ya keki ya mkono. Unaweza kutumia hata blender. Tutachanganya whipping cream yako mpaka iwe nzito. Hakikisha ni ya baridi sana. Kabla hujaanza kuitengeneza, ni vizuri ukao umeiweka katika baridi au freezer, isigande lakini iwe ya baridi sana. Kama haitokuwa ya baridi sana, huenda ikakusumbua kuwa nzito kwa haraka. Baada hapo nimefuatia kwa kuweka maziwa mazito kiasi vijiko viwili. Nimepunguza maziwa mazito kwa sababu vile vile yana sukari. Ila kama ningekuwa sijatengeneza ile passion fruit ambayo ina sukari, basi ningeongeza haya maziwa mazito, kwa sababu hiyo ndo sukari yenyewe katika ice cream, ili kuweza ice cream yako iwe soft na laini. Kama utaweka sukari ya kawaida, basi ice cream yako itakuwa ngumu, kwa sababu sukari inanyekenya, inakuwa kama maji. Haya maziwa ambayo nimeweka mazito, nitaposti video yake jinsi ya kutengeneza nyumbani bila kutumia harama. So baada hapo nikaweka passion fruit yetu ambayo tulitengeneza mwanzo. Kama mnavyoiona ni nzito. Nitachanganya tena kwa mashine kuweza kuchanganyika. Kama utakuwa hujapenda hiyo rangi hapo, unaweza kuongeza rangi ya manjano. Ice cream yetu ipo tayari. Tutaweka katika container tuweze kugandisha kwa masaa 8. Kama friji lako lina nguvu
ya kugandisha kwa haraka. Kama halina nguvu unaweza kugandisha kwa masaa 12. Na tumia bakuli yenye mfuniko au plastiki ili isiingie barafu, isipate barafu kwa juu ikakakamaa, iwe softi vile vile. So baada hapo nikaweka ile passion, ilibakia tu kidogo ili kuongeza ladha na mvuto, si lazima. Baada ya masaa 8 ice cream yangu ipo tayari, imeganda vizuri. Nitakwangura kwa kijiko kuweka katika kibakuli, na unaweza kutengeneza kwa ajili ya watoto wakaenjoy, au hata wewe mwenyewe unaweza kuwatengenezea wageni wako. Ni kitu kizuri, ni kitamu, inanukia vizuri, ipo softi. I hope mmejifunza na mmefurahia video hii. Msisahau kusubscribe katika channel hii na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Usisahau kulike na kushare video hii. Asanteni sana.